Leni chale tuko tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021. Leo ni siku nzuri, siku ya Jumatano ambako tumeamua kutembelea kwenye kambi ya wachezaji wetu, kambi ya timu ya Athletico NEW OIL Football Academy, ambako tumekuja kuongea na baadhi ya wachezaji ili tuweze kujua ni vipi wanajiandaa kuhusu mchezo wao zidi ya Olympic Star, ambao ni wapinzani wao, ambao ni watu ambao wamewakuta kwenye mkoa baada ya kuja kwenye ligi kuu ya taifa. Na moja kwa moja tuko na Andri, ambao ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakubalika sana na mashabiki wanawakubali kwa asilimia zote. Tunaongea na mkubwa, ukisikia captain ndio huyo hapa ambao tuko naye sasa hivi, ili tuweze kuongea naye tujue nini naye anatuandalia kwenye mchezo ambao anaenda kucheza na Olympic Star Jumapili. Kaka, mambo vipi? Poa. Ni vizuri. Fresh kweli. Uko sawa kabisa? Nashukuru Mungu. Nini kama captain, kitu gani ambacho unatuahidi kwenye mchezo ambao tunaenda kucheza? Tunaahidi ushindi tu. Hicho tu. Ndio kikubwa. Asante sana. Mimi nimekaa sana nikawa mimi ni shabiki wako nambari moja katika na hizi katika mashabiki ambao wapo kwenye timu yetu. Na nimependa sana vitu vingi ambavyo unatuonesha ukiwa uwanjani, hasa kwenye kujaribu kuongea na wachezaji wetu. Na nikawa na swali moja. Unawezaje labda kupanga kama vile unavyoweza kuwapanga wenzio mkiwa uwanjani? Siri gani ambayo yani unatumiaga? Cha kwanza kwa ni kushukuru Mungu. Mm-hmm. Sababu unaona ukikua mkikundi kubwa kama hivi. Mm-hmm. Na ukipata gisi wenzako na kuelewa, hicho cha kwanza kwa kushukuru Mungu. Mm-hmm. Sawa. Na cha pili, wachezaji wote wenye kuwa hapa ni wachezaji wenye washacheza sana. Mm-hmm. Wanaelewa kama mpira ni nini. Mm-hmm. Ndio maana kuna kigumu zaidi sana kukutana, ni kuongea tu madogo afu wenyewe wanaendeleza. Yeah. Yeah. Juzi kati tulivyopewa kadi nyekundu, watu wote walijawa na hofu. Captain ameondoka, ikawa yani na huzuni sana. Na mechi iliyofuata tuliona kweli ukosaji wako ulikuwa ni mapungufu makubwa kwenye timu. Ulivorudi tena tumeona nani yako, uwezo wako kwenye timu. Tumefurahi sana baada ya kurudi na matokeo yamekuwa mazuri kwenye mechi uliyocheza. Tukaa tunajiuliza, je, unajipangaje kwenye mechi ambayo tunaenda kukutana na Olympic Star? Cha kwanza, mechi ya Olympic Star ni mechi ya muhimu kwa sababu sisi wote ni mechi inatukuta tuko nyumbani. Sawa? Sisi timu yetu ni ya nyumbani hapa Muinga. Yeah. Na Olympic Star ni hivyo hivyo, ni timu ya hapa nyumbani. Sasa maandalizi itakuwa maandalizi tofauti na nyingine mechi yetu tulikuwa naandaa, hata kama ni alama tatu zitakuwa tofauti. Sasa lazima tutapambana, tuhakikishe kwa nguvu za Mungu tunabaki ile alama tatu hapa nyumbani. Asante sana. Ndiyo. Nini ambacho unaweza kuomba mashabiki ambao wanakuangalia kwa sasa hivi? Bo, naweza kuomba mashabiki wetu waache pressure. Match kwetu sisi ni ya kawaida. Yes. Ya kawaida tena sana. Yaani tunataka tu Jumapili yenyewe tu tutekeleze nye inatajika pale. Sasa sisi tuna pressure yote ile. Tuo concentre mukichwa. Na tunatarajia ile siku itafika. Watafurahi tu. Asante sana. Na wewe ni mmoja katika wachezaji ambao walioshawahi kuchezea Olympic Star, na unajua hasa siri zao nyingi. Ndio. Kama ulivyokuwa unachezea wale wachezaji ile timu, na leo vijana wako umewaandaa vipi kutokana na siri unayojua kutoka kwao? Hiyo ni ukweli, kwa sababu Olympic Star nimeshachezea muda mrefu. Kwa miaka 4 5 hivi. Kwa sababu mimi kwangu sina pressure yoyote, mimi kwangu ni kawaida tu. Na wenzetu nao nakutanisha na wachezaji wetu kwa nao, wachezaji wenye washacheza. Sawa, hawana pressure yoyote ile. Mimi najua kama utakutana nao wana motivation fulani, wanakuja under pressure. Eh? Wanakuja wapiganishe, waangalie nini tatokea, lakini sisi tuko tu vizuri. Eh? Tuna kama ni match ya kawaida kama mechi nyingine. Kwa maana wanajipima. Hao watajipima tu. Sasa ukutana na ukuta, wewe usinikukoka na narudia. Yeah. Sasa tutumie maneno, tunatumia tu ni kazi. Sawa? Yes. Na ile siku ya Jumapili wakuje waone. Mm. Na watashuhudia na wataamini kweli kweli kama mpira upo. Okay. Na siku yao ndio siku mpira itachezeka sasa. Asante sana. Ndio. Mmemsikia ni Captain John
umesikia anavyokuambia Olympic style wanajipima. Hawajafikia uwezo wa wachezaji tulionao kwa sasa. Kikubwa nimependa sana. Haya, asante sana. Ile neno ambalo umelitumia na msemo wako. Ndio, ndio. Na imani mashabiki zetu wanaotufuatilia sasa hivi watafly baada ya kusikia hiki. Haya, asante. Na watakuwa na moyo na watakuja na hisi kwa wingi. Ndio, ndio. Kikubwa ni support yao. Aya. Na tunawaomba tu waje kwa wingi. Sawa, sawa. Asante sana kati. Sisi tunashukuru sana. Asante sana. Tunawahitaji sana hata mechi kikwisha Jumapili muje tena mtatuambia tutaongea tu. Asante sana. Haya, asante. Aya. Moja kwa moja sasa acha tuongee na Landi ambao ndo tuko naye sasa hivi. Na Landi, mambo vipi? Yeah, mambo poa fresh. Poa kabisa, uko poa? Yeah, niko poa kabisa, namshukuru Mungu. Landi machine. Baba nakubali. Kwa kawaida tu. Nakubali sana. Na kujituma tu. Sili gani ambao unatumia mpaka kila mtu akubali Landini? Ah, cha kwanza yani kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Alafu cha pili juhudi na nidhamu. Yani nidhamu ni kama vile yani heshima. Yes. Yeah. Afuna kuipenda kazi tu, kila kitu kinakuwa sawa. Yeah. Kitu gani ambacho mashabiki unaweza kuahidi kwenye mchezo ambao tunaenda kucheza siku ya Jumapili? Hii mechi sio ya kutabiri kwa sababu ni dabi, hapa kwa kidabi ndogo. Yeah, na hii sio eti dabi yangu ya kwanza. Hapana, nimeshacheza dabi nyingi. So, yani leo ni waje kwa wingi. Yeah. Leo ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah watafurahi kama gisi. Ebani walifurahi Luigi. Okay. Ya Luigi, wewe ni mmoja wapo kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana na ukajitahidi kabisa kadri ya uwezo wako na kila mtu alitoka pale amefly Landi. Na mara nyingi sasa hivi kila shabiki anataka kujua Landi nini siri yani ya mafanikio mpaka yani kila mtu aseme Landi ni kitu gani, maana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu tunakutana nao mtaani wanakuwa wanasumbua. Yaani tunataka tu yani kama unaokopeka mtu aseme hivyo. Yaani kila mtu anakuokopa zidi ya wapinzani wenu ambao mnaenda kucheza nao. Kitu gani ambacho labda unaweza kuwa unakifanya mpaka kila mtu akuokope kiasi hicho? Yeah, kama gisi nimekuambia mwanzo. Cha kwanza wanzani kumweka Mungu mbele, kwa sababu ukimweka Mungu mbele kila kitu yani kinakuwa yani nchepesi yani kila kile ukifanya yani kinakuwa yani nchepesi. Afu cha pili ni mazoezi tu na kumsikia mwalimu basi. Nice. Yani hakuna njia nyingine yani eti ya kufanya au eti unapita huko ama huko, hapana. Yani cha kwanza yani football kwanza natakiwaga iwane heshima kwanza. Sawa. Yani umheshimu kila mtu. Yeah, yani na nani umheshimu yani mpinzani wako, kwa sababu yani ukimheshimu utacheza gisi unavyotaka wewe. Ya ndio gisi ile. Nini ambacho unaweza kuwaomba mashabiki wako ambao wanakushabikia ili tuweze kumaliza hivi? Waje tu kwa wingi. Niwa mechi iko nzuri. Na kama kawaida ushindi upo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Umejiandaa vya kutosha kabisa. Niko sawa kabisa. Ya tuko sawa. Goli zipo. Asante sana. Ya baada ya Landri acha tuongee na Thompson tena ambao naye ni maestro kabisa, yani mchezaji ambao yani kila mtu nitegemeo kwake. Thompson, mambo vipi? Ah, poa sana kaka. Uko poa? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Uko vizuri? Mungu anasaidia kabisa. Unaendeleaje na maandalizi ya mechi ya Jumapili? Ah, kwanza kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu tuko hai mpaka sasa. Yes. Na upande wa wachezaji tuko vizuri. Ya na walimu wetu kabisa, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mnajipangaje kukabiliana na Olympic Star? Sisi tuko vizuri, kikubwa tu mashabiki waje kwa wingi. Yes. Ya kila timu imejipanga kiasi na uwezo wake. Ila tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na ushindi kabisa. Yeah. Wewe ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye mechi ambayo mlicheza juzi kati hapa Luigi, ukabahatika kufunga goli mbili. Yeah. Nini ambacho mashabiki waliongea vingi baada ya kuona umefunga zile goli? Kwa hiyo kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki kwenye mechi hii ambayo unaenda kuicheza tena? Na mimi nafikiri hakuna wachezaji bila mashabiki. Na kuja kwa wingi zaidi kutuombea dua na naimani nitafanya vingi zaidi ya vile. Kweli? Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah. Acha tuseme hivyo, maana mashabiki wanakuona na wanakusikiliza. Nahisi kwa uwezo wa Mungu utafanya zaidi ya vile ambavyo ulivyofanya. Inshallah kabisa. Yeah. Kitu gani ambacho unawaomba mashabiki? Mimi naomba mashabiki kabisa watu support kwa nia moja,
na wakubali kwa matokeo kila kitu mpira kinawezekana. Hivyo waje wamejipanga, wamejiandaa na watafurahi kabisa. Asante sana baba Thompson. Asante sana. Tunashukuru sana. Kwa umeongea na sisi. Na hisi Mungu akijalia tuendelee tu kuomba uzima. Tuone itakavyotokea kwenye mechi ambayo tunakuicheza. Inshallah Mungu akipenda. Asante sana kaka. Ya, tuko tunaongea na wachezaji, umesikia ilivyokuwa, tumeongea na Randy, tumeongea na Thompson, tumeongea na Captain John. Umesikia mengi ambao wamejipanga wao, wanasema wamejipanga kwa kutosha. Na ukuta wa kutosha wao wameshauandaa, na Olimpiki ni kujigonga na kurudi nyuma. Kikubwa tuko tunawashukuru sana ninyi ambao mnaendelea kufuatilia ya channel zetu za Athletico NEW OIL Football Club. Unaweza kutupata kupitia YouTube ama Instagram, Facebook, hivyo hivyo unaweza kuandika Athletico NEW OIL Academy utatupata. Kikubwa tuko na nyinyi mpaka Jumapili siku ya mechi, na atakuwa kwa yanaendelea, tutaendelea kuwajuza.